Ya leo kuna video ya unachagua would you rather tseme cat or dog. For me tseme ni cat juu cat kwa sawa cat inajua ku hunt mwenyewe tseme hata kama ume yani inajua ku tseme kama uko na panya itakusaidia. Mbwa sasa mbwa zinapenda tu kukula na kukaa kwa nyumba. Lakini sasa hivi niko na kapaka. Niko na small kittens you come down on. Chiri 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 chiri. Inanisumbua usiku inalia lia. Lakini sawa ya sawa, twende direct to the video. What would you rather? Burger King or McDonald's? Burger King or McDonald's? Hizi zote hata ziko Kenya. Kenya tuko na KFC, Chicken Inn, Pizza Inn. Burger King nadhani hizo ziko South Africa. McDonald's nadhani sijui ni nne Afrika mzima. Na dadani karibu zote ziko South Africa. I think so. Tuone watu walichagua gani. Hmm, 68%. Coca-Cola or Pepsi? Obvious, hapa ni Coca-Cola. Mimi mmoja tu Pepsi. Kwangu si tamu. Mimi kwangu ni Coca-Cola. Yeah, 78% Coca-Cola. Pizza or hamburger? Obvious, hapa ni pizza, shauri yenu utajipanga, mimi ni pizza kwangu. Ah, hamburger. God. Milk chocolate or white chocolate? Alafu kama unaweza tuma suggestion yako useme mimi sikuwa napenda hii, mimi sikuwa napenda hii kwa comments. Haina shida unaweza tuma direct. Hapa mimi nachagua milk chocolate. Obvious, white chocolate. Sijaionja white chocolate, so sijui naonjaje. Naenda na Kenya nimetumia. 55, so ina maana sitaionja hiyo white. Juice or soda? Juice of course, soda. What do I think of soda? God damn. Popcorn or french fries? French fries of course. Iced tea or Fanta? Sijui iced tea ni nini. Iced tea sijui iced tea ni nini. Lakini nimesema of course naenda na Kenya nimekunywa so of course Fanta. Na hii ni Fanta au Fanta orange? Iced tea. Mwenye monja iced tea anaweza comment hapo ni useme vile iko. Sije. Apple juice or orange juice? Apple juice. Orange juice. So kama uko na comment yako unaweza weka hapo useme kama ulikuwa unapenda labda orange juice, mimi nimesema napenda apple juice. Kama ulikuwa unapenda Burger King, mwingine alikuwa anapenda McDonald's. Unaweza sema pia kwa nini una prefer hii ukishinda hii. So thank you kindly like, subscribe and share.